Mida ya kuduna nyugani sasa haraka upesi, wananiita Joshua Makori na tunafungua na taarifa ya tanzia. Na nikomba mshambulizi wa klabu ya Trans Nzoia Falcons na ushiriki ligi kuu ya kandanda ya wanawake humu nchini, Marvels Meyu, ameaga dunia. Nyota huyo amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi na kulazwa katika hospitali ya Nyayo iliyoko Ebuye, kaunti ya Bungoma. Marvel, ambaye alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ameondokea jamii akiwa na umri wa miaka 21. Aidha, Semeyo, ambaye alijiunga na Trans Nzoia Falcons akitokea Eldoret Falcons mwaka 2021 kwa mkopo, alicheza mtanange wake wa mwisho dhidi ya wanajeshi Ulinzi Starlets katika uwanja wa Ruaraka hapa jijini Nairobi. Mola aiweke roho yake mahali pema penye wema.